unataka kumkomboa? Wewe ni nani? Nijibu. Uniambie? Haya, mmetoka wapi? Popote tu pale. Popote pale. Nani nimekulete hapa? Nani amekulete hapa? Nisitaka kujua. Sasa nataka count 1 mpaka 3. Ubebe mizigo yako. Una nguvu? Sina nguvu. Unataka nguvu gani? Unataka nguvu aina gani? Mnajifanyanga huyo Mungu wenu akona nguvu kwani? Hana? Na Mungu na wenu wako na nguvu? Sasa kama wenu wako na nguvu, mbona uko kwa Mungu wetu? Nilisema dakika ya mwisho atainamia Mungu wangu. Nani atainamia? Nani atainamia Mungu wako? Wao wa nani? Akina Hawa. Atainamia miungu yangu. Ati ulituonea mbali? Kichaka gani? Usitake kujua. Nisitake kujua. Sasa beba mizigo yako uondoke. Umkomboe. Umkomboe? Ahubiri kwa nini? Kwa nini? Kwa hivyo unamzuia asihubiri? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tuko wengi. Mmoja wenu ni nani? Mumetoka wapi? Mmoja wao mwenye anakisi na ni mwenye anakisi na baba yake. Okay. Anaitwa nani? Joseph Budhia. Mbona wanafanya kesi? Shamba. Ni shamba. Kwa hivyo umemfunga kwa sababu ya shamba? Kwa nini mkafunga huyu kuliko baba yake? Huyu. Wewe mnamjua huyu ni nani? Ni nani? Mnamjua? Simjui. Niambie ni nani? Unamuona tu kafupi hivi. Ni nani? Huyu. Amewahangaisha? Angalia kwa dunia kiroho. Angalia. Nimeangalia. Utamjua ni nani? Nitamjua? Haya, sasa kutoka sasa. Kama mnamtabua ni mkubwa. Na kama mnamtabua ana uwezo. Sasa ondoka kwa huu mwili. Katika jina la Yesu Kristo. Niwarudishie shamba. Sasa ni nani ameshika hii shamba? Niwarudishie shamba. Ni nani ameshika shamba? Mimi. Ni nani? Nyamaza. Nani ameshika shamba? Mimi. Wewe ni nani? Unaitwa nani? Beth Washeke. Sasa Beth Washeke. 1 2 3. Beth, ulienda kuchukua uchawi wapi? Beth Washeke. Ulienda kuchukua uchawi wapi? Tanzania. Tanzania wapi? Mji gani ndani ya Tanzania? Mwanza. Ni ya hapa tu Mwanza. Kumbe ni kidogo hivyo. Mwanza, ule alikupatia uganga anaitwa nani? Huyo wa Mwanza anaitwa nani? Kwani umeezwa? Huyo wa Mwanza anaitwa nani? Huyo wa Mwanza anaitwa nani? Ako na nguvu za baharini ama nguvu za ardhi? Zote, za baharini na za ardhi. Na za ardhi. Kuwafungia huko. Umewafungia wapi? Huko. Ni nini na nini umefunga? Nimefunga kila kitu. Umefunga moja? Biashara zao. 2. Ndoa. Hao wako na pesa. Ana si huyu mama amezaa. Amezaa sana. Huyu ako na pesa sahi. Hana kitu. Ulipeleka pesa zake wapi? Umemhangaisha. Umepeleka pesa zake wapi? Tumemhangaisha. Umepeleka pesa zake wapi? 1 2 out. Beba mizigo. Beba mizigo yako. Fungua pete. Beba mizigo, urudi baharini. Beba mizigo. Hauna mamlaka yoyote katika jina la Yesu Kristo. Lose the body, lose the spirit. Rise up. Njoo hapa. Unaitwa nani? Ana?
Iderito. Angawada Iderito. Muna kesi ya shamba? Na nani? Na jirani yetu. Anaitwa nani? Joseph Macharia Budhia. Joseph Macharia Budhia. Muna kesi kwa sababu ya shamba? Anatakanga kunyang'anya babangu shamba tangu tukiwa wadogo. Hapo ndio tumelelewa. Ninarudisha shamba yenu in the mighty name of Jesus Christ. Pokea shamba yenu. Lala, mwache lale. Mwache lale. Lala. In the presence of God. It is back. Nasikia? Umefugwa. Wewe shida gani? Negedhuri kile mwakoragwa nakio. Kumbe ni neighborhood. Umefunguliwa. Shamba yenu mmerejeshewa. Na wewe Joseph Budhia, hiyo uchawi kutoka Mwanza ikugeuke in Jesus name. Yes. Next.